And you know, we don't have all cities in the world, they are known by specific monuments and specific features. Lakini hapa Eldoret, pato tunawaza, what is it that can identify Eldoret? And I think, kupite huu mradi wa kanisa, actually annex. Sijui kama bishop itaitwa annex cathedral, whatever the name. But I think that would be one of the icons ya Eldoret. Na hata mimi sasa kanisa yangu wa reform, tunasikia huyu anasema ni kanisa ndogo. Tunaweza onekana ndogo, but we are a very big church. Of course, sisi ndio tuliletea shita Catholic, ndio maneno ya reform sikaanza kwa kanisa. So, my friend, usilefanye tulete shita ingine, alafu tuwaze other reforms. Lakini kwa sababu ya ile upendo wa Mungu tutashirikiana. Sasa nyinyi mkijenga kwa ile annex highway, hata sisi reformed hii barabara ya kwenda hapo, tunajua ndio headquarter yetu iko. Na sisi sio kanisa ndogo bwana lagani. We are the only church actually in Kenya with its headquarters in Eldoret. So we are truly the owners of Eldoret. Sisi pekee. We are the only church in Kenya that has an headquarters outside Nairobi. So, tutaendelea kushirikiana. Karibu mheshimiwa Chepkut. So, tutaendelea kushirikiana, tufanye upendo, tuweze kujenga kanisa la Bwana, na tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Ile fedha ambayo hiyo plot na gharimu, najua kwa ile upendo tuko nayo katika diocese, kwa Kristo wote wakishirikiana kwa pamoja, tunataka tusifurute sana. Father Timothy, hii project ya kununua plot, we must find a way of making sure that latest April we are done. Ndio tuanze maneno ya ujenzi. Ndio tuanze maneno ya ujenzi mapema. Na katika maneno ya ujenzi, Bishop, mimi naomba hiyo kanisa lazima idesigniwe kanisa ambayo itakaa zaidi ya mwaka 1000. So hata kama ni benchmarking, mimi nilikuwa nimejitolea. I had an opportunity to visit a Catholic church in France that was built more than 2,000 years ago. I am yet to see a church in Kenya of that magnitude in terms of size and with that kind of artistic impression. Na ilijengwa over 2,000 years. Hata nashangaa mawe ilikuwa nabebwa na nini mpaka ikafika huko juu. Lakini kwa sababu in this generation we have technology, I think we can do a more magnificent church. Na tuko na capacity. Na mmesikia pesa sio shida kwa Catholic. Na nani alikwambia pesa ni shida kwa reform? So, mimi naomba Bishop, wale wa the design, we want a magnificent church. Hata kama ni kwenda benchmarking, mimi nilikuwa nimejitolea nikasema nitalivia mtu mmoja tikiti. Kama iko benchmarking ya kwenda kuangalia, ndio tupate a design that will be truly iconic. Unajua ujenzi wa kanisa is also a form of evangelism. Na kuna watu wengi wanataka kwenda kanisa lakini wanakuanga na shida moja. Hawataka kwenda kanisa yenye bado inajengwa. So hata hiyo annex, iko watu wengi wanataka kuja lakini wakisikia bado mnanua plot wanasema waje tungoje kwanza kidogo. So lazima tufanye bidii, tujenge, because it's also a form of evangelism. Na when we build, we build so many souls for Christ. So na that tushirikiane and we make sure we build that iconic church. Na sisi tutawasupport kama viongozi wa kaunti hii na pia kama wa Kristo la kanisa la reform. Na mmeniombea sana mtoto wangu akuwe padri, na mimi nasema mmoja akuwa padri, mwingine akuwe moderator. Ndio siku ile mwingine atakuwa bishop ya Catholic, mwingine ni moderator reform. Mwambia kama wa Kristo, there is a lot of benefit if you let your children who have a calling to serve God to go and serve. Kwanza akiwa padri ama moderator, uko na bahati. So mnajua sala yenu, kuna mahali unasikia tunaombea baba askofu Kruli. Akimaliza hapo Kruli, kama ni mtoto ya Mandago anasema na baba yangu mzazi Mandago. Yako inaenda direct one on one. Lakini wewe lazima
mimi na Father Timothy wa kusemea yako ipite huko huko basa wewe. Please, we want to encourage parents and everybody. If your child has a calling to serve in the church, allow them to serve in the church. So that we have so many hands in the house of the Lord to help us in ministering and in guiding us in our spiritual life. Kwa sababu idadi ya watu ikizidi kuongezeka, tunataka idadi ya mapadri iongezeke, idadi ya masista iongezeke. Alafu tuwe na wahuduma wengi katika kanisa. Kwa hivyo tujitolee na tunaweza. And I'm very confident that is your Eldred, hawatashindwa na hii mradi. Tutafanya hii mradi mpaka ifaulu na tutaiweka kwa maombi, na mimi najua itafaulu. Kama ya Muibeni iliisha, hata ya St. Teresa hapa Ilula ikakamilika, na Tembe ndio ilikamilika, na mimi na mingi, and we know so zimekamilika katika diocese hii. Sasa hii ndio mega project. Sasa tumemaliza maliza small project huko, sasa tunakuja kwa mega project ya diocese. Kwa hivyo hii itakuwa project ya diocese. So watu ya Muibeni, Mheshimiwa Lagat na Bwana Soibeni, hii maneno ya kukuja watu watatu, na tulifunga safari Muibeni mara mingi, mutawacha. Tutakuwa tunamonita. Uzuri corona haija affect internet. So tuma pesa online, usituambia maneno ya corona. Na tusitumie corona iwe kisingizio ya kutotoa matoleo kanisani, hata sadaka. Wakati kanisa silikuwa simefungwa about 6 weeks, I hope mumepeana sadaka areas ile mulikuwa nayo ya 6 weeks. Unajua mapadri lazima wapate mshahara eh? Kama hujapeana, tafadhali fanya hesabu na utume kwa mpesa. Lazima kazi ya kanisa iendelee. So tuzisingizie corona na tuanze kuacha kufanya ile kazi tunafaa kufanya. Hapana, kwa sababu kwa njia ambayo tunaweza tumia, tuweze kutumia. Ya mwisho ni kuwahimiza pia kama wakaaji, tuendelee kujilinda dhidi ya hii ugonjwa wa corona. Tumwambia, you must sanitize, you must keep social distance, you must wear a mask in public places. Na tusaidiane sisi zote, kila mtu akuwe ambassador ya prevention, kwa sababu janga hili tumesikia hakuna dawa. Lazima tusaidiane, tushirikiane ndio kazi iweze kuendelea. We must have as many of us doing the campaign of prevention. So help us wherever you are. Ukiwa mahali na unaona kuna watu wana mask, tafadhali waambie ni muhimu wavae mask. Na si watu wavae mask kama wasanitize, ama wafanye social distance kwa sababu wameona police, ama wameona chief, ama wameona governor. You do that for your personal protection. That is what we need to emphasize in the community, so that people don't do things because they are doing it for others. We want to learn that we are doing this for our own protection. So tusaidiane namna hiyo, mtusaidie kama serikali ya county na national government, tusambaze hii ujumbe ya kuzuia. So mimi sita kusema kusidi hapo, kwa sababu tulikuwa tumeendelea sana na karibu program ya Arambe, na nimeona mheshimiwa Chepkut amekuja. Waza ni mpatie tu nafasi mheshimiwa Chepkut aweze kuwasalamia hapa katedrali. So mheshimiwa Chepkut, karibu. Wakase gele wa nei direkta yego katakista. Tumsifu Yesu Kristo. Your grace, Bishop Mengeche, na your grace, Bishop Crowley, na fathers wote wa Catholic. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni moja. Nataka kukanusha sana yenye His Excellency Mandago amesema. Kuga yangu
alikuwa akiitwa Chago Pundatich, Mkatholiki number one. Sasa mimi ni nani nisikue Katholiki? Mimi ni nani nisikue AIC? Mimi ni nani nisikue Reformed Church of East Africa? Ulisa Songo, wewe ulikuwa mdogo sana. Tulikuwa na yeye philosopher, alikuwa Reformed Church of East Africa. Sasa Mandago na Grace Bishop Kimengi, kama umeamini Mungu, ni nini inakuacha na mimi naamini Mungu? Nikiamini Mungu kwa Katoliki iko problem, iko makosa? So ni nini, ni nini inakuacha washa? Anyway, I'm saying in a light touch, Bishop, nimekuja tu arambe. Kalenjin wanasema yebogemul yagobo. So sitake maneno mingi leo, ni arambe governor. Mimi ni, I know protocol, I know structure and organization of government and organization of churches. Kwanza Katoliki wanachunga time frame. Sasa mimi naelewa hiyo. So yangu tu nimekuja kuomba, na pole nimechelewa Bishop unisamee, nimekuja tu maneno ya arambe. Hata na hivyo, wacha niseme maneno ya corona. This corona, it is a global pandemic that has never been witnessed by mankind. Or in other words, it's a crisis that has never been witnessed by mankind. Na kwa hivyo, let's observe Ministry of Health protocols, wearing of masks, sanitization, and so on and so on. Bishop, your grace, mimi mwenyewe, katika ofisi yangu, nitapeana sanitizers kwanza kwako, kwa Katholik zote katika constituency yangu, na wazingishu county yote, nimelete kutoka Kenya pipeline. Na hivyo nitatoa tena sanitizers ile inaitwa N95. Na zile zote, nitawapatia zote, tuchikinge tu. Mask. Kuna shida ni mask. Aho ni mask, sanitizers.